Tuelekee mahakamani ambapo mwanahabari Aaron Ochieng ambaye amekuwa akifanya kazi kama mhariri hapa KTN News alifikishwa katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi akikabiliwa na kosa la wizi wa gari. Kiongozi wa mashtaka aliiambia mahakama kwamba mnamo tarehe 23 Disemba mwaka uliopita, Aaron kwa kushirikiana na washukiwa wengine ambao hawakuwa mahakamani aliiba gari aina ya Mercedes Benz, gari la mfanyikazi mwenzake mwanahabari Joy Doreen Biira. Alikanusha shtaka dhidi yake na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni moja au pesa taslimu shilingi 300,000. Kesi hiyo itatajwa tena Januari tarehe 17 mwaka huu na kusikilizwa tarehe 3 Februari mwaka huu. Sorry.